Clement wakikudondoshea show kali kabisa ya kuitwa Yuda Mkoedi Talent Promotion. Na niko bana na kaka mkubwa hapa wa kuitwa Niva. Bana vipi? Bana poa. Ndio mara yako kwanza kufika Koedi ama Dodoma? Yeah. Yeah, oh yes, napenda zaidi. Umeonaje show? Of course mimi paka dakika bado siamini. Na ninajiuliza kwamba nyinyi watu ni watu wa aina gani? Kitu ambacho sijakiona hata kwenye Instagram, labda kuna show, kuna nini. Lakini nimefurahishwa na hili swala kiasi kwamba naona lile jambo ndio tulifanya sisi litatake watu wengi zaidi ya. Oh yes, oh yes. Unajisikiaje kwa kati ya wageni rasmi katika shughuli hii? Mimi najisikia faraja kubwa sana. Sana. Kwa sababu nimekuwa mgeni rasmi kwa watoto wasomi au kwa watu wasomi au kwenye sehemu ya kisomi kwenye chuo kikuu East Africa nzima. Kwa mimi najisikia faraja sana. Usisahau hii ni Kubi and Zadala Entertainment wakikuandalia show kali kabisa ya Yuda Mkoedi Talent Promotion. Niko na Vanessa, mwigizaji maarufu kabisa hapa Tanzania. Bana, tuambie, una mpango wote wa kufanya movie hapa Koedi hivi kwa mazingira ule unaona? Nimeongea tayari na rais na mheshimiwa makamu wa rais na vivyo na waziri wa michezo. Nimewaambia kwamba nataka nifanye series inayowahusu wanachuo tu, yani wasanii watoke hapa hapa chuoni, waigizaji, series ambayo inataka watu wa kuimba na watu wa kuigiza na watu ambao wa kupiga music. Yani ni series ya maisha ya chuo ambayo kuna changamoto nyingi sana. Mimi nimeamua kujitolea na vifaa ninavyo, uwezo ninao, na wasanii wa kujichanganya nao pia nitakuwa nao, ila nataka wasanii karibia 300 wa kucheza hiyo series. Nataka wasanii wote wa 300 ni wanne tu au watano ndio watoke nje ya chuo. Lakini walobaki wote wao wanachuo wasanii 300. Series nataka wasanii 300. Oh yes. Kwanza kabla sijaanza, hizi kodi kali mwanangu, kali kodi kali kali, umependeza, umetisha kinyawanyama. Unyamwezi, unyamwezini, niambie nani alokuambia upa hivi leo? Of course. Mimi tuna akili yangu mwenyewe kwa sababu viko vingi. Ila nashukuru. Nashukuru kwa sababu unapokuja sehemu kama hii lazima uangalie unaenda kama nani. Kwa hiyo mimi mwenyewe zamani kidogo nilikuwa na mwenzangu kunipangia vitu, ila sasa hivi na mimi nimeona bora tu niwe mwenyewe. Oh yes, udaku udaku kidogo. Nilisikia uliwahi kuaga na bi mdada fulani hivi wa kuitwa Vanessa, ni kweli story? Yes, of course ni kweli. Vanessa wa hapa hapa Dodoma, aka ni Vanessa. Na mimi nimemtoa akawa star, ila ndio hivyo, ameshindwa kumuendeleza wengine. Okay, inapendeza sana. Ilikuwa ni interview kati ya wageni rasmi ambao walikuwepo katika Kubi Party Holder pamoja na Zadala Entertainment. Nakushukuru brother kwa time yako.